Anaongea kama mbuzi. Oh, misitusema. Nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia. Oh, misitusema. Malkia, mtukufu Malkia, samahani kama hautajali. Najua umechoka sana na tumezunguka sana kwenye huu msitu. Nipe vijana wawili nikamtafute Malkia mimi mwenyewe kwenye huu msitu ndani, tumlete hapa uzungumze naye. Namzio yo mkutende totoka wengele lakini tuwe ndo ini mbungu gani zime zeze kumzoro twende basi twende hivi twende Yesi mwanadamu kawaida ana damu ya miti, anaponza mvua. Hivi huyu Malkia nani? Anataka nini katika maisha yao? Maana amekuwa akiniandama sana bila kosa lolote. Kama ameweza kutuma wanakijiji kuja kunikamata ndani ya msitu, hapa nikikaa vibaya anaweza kafanikisha lengo lake la kunizuru. Inabidi niwe makini sana. Nikicheza vibaya anaweza akafanikisha zoezi lake la kunioa. Oh, nimeshaijua dawa yake. Sasa ngoja. Mzio. Umemkuta? Mbona hizi ni damu? Ha? Umekuta? Hizi ni damu. Umekuta hapa? Alafu mbichi kabisa. Nyingine hiyo hapo. Nyingine ile pale. Nyingine ile pale. Ona. Hapa inaonekana amekwangua kabisa. Nyingine hapa amekwangua kabisa. Amenyonya kwa makini. Wewe limeipa tu ndio. Wewe ndio. Nunga, pole. Wewe ndio kama. Ndio kwa Malkia. Kwende huko.
Mmepata na nini? Huko msituni acha. Kuna kitu cha ajabu huko. Kasongo? Kasongo? Malkia. Nini? Kitu kibaya. Kitu kibaya? Kuna kitu cha ajabu huko msituni. Mjusi sio mjusi, kenge sio kenge. Lakini ngoja nimtibie kwa vile anajua dawa. Unaweza kumtibia? Ndio. Mtibie. Sawa. Ngoja ushushe kidogo. Sokuruka dondoro ulabi mrembo na kumpumuja huno. Utoje na pikaburi ya sokuruki benji bo wondi mshikiane kulabi mrembo na kumpumuja huno. Umrembo no jamii nanzimba kinto nanzimba holinya nankoro kidogo. Lara wondi mubali kilinge nampa humuja huno lakini ami nyuma kujitunda nge na wapa lakini ni kwa jimbi muja ukamanda tu ameko na upe. Uweze mwema horongole na mwendo huko. Sawa. Kaza napona. Mimi nilikuwa naomba tu turudi nyumbani. Kasongo, hatuwezi kuondoka bila kutimiza lengo. Si ushatibiwa? Twende tukamtafuta huko. Msaidieni. Mageme, nilikufikishia taarifa gani? Mtabiri, ningependa kusema naomba unisamehe. Nimeingia katika msitu, sio kwamba nimependa, ila ni amri tu ya Malkia Nana ameniamuru niingie. Mtabiri, ninakuomba ukaniombee msamaha kwa Malkia Gena. Hivi unajua kama Malkia amekasirishwa na hichi kitendo? Hapana mtabiri. Mtabiri, nilijaribu kumpelekea taarifa Malkia Nana, taarifa za Gena, lakini hakuzikubali na akaniamuru nije. Ndio maana nimekuja na jeshi, ni kwa amri tu ya Malkia, sijapenda. Na hata hivi Malkia Shari yuko katika msitu. Unamaanisha Malkia Nana amekuja humu? Hapana mtabiri, ni Malkia Shari. Malkia Shari yupo hapa kwa ajili ya kuongea na Malkia Gena, mazungumzo ya amani tu. Nimekuelewa. Nitamfikishia hizo taarifa. Asante mtabiri.
Hivi Wande na shangazi wana mpango gani na Malkia? Mbona kama wana lengo baya? Hawa itakuwa kuna kitu. Hapana, na Malkia nimemwacha mwenyewe. Mbona moyo wangu una wasiwasi sana? Na shangazi alivyozungumzia ule mpango. Moyo wangu bado hauko sawa. Ngoja nirudi kwa Malkia. Nilikuwa na ndoto, nilikuwa na sauti, nilikuwa na macho ya kukuona ukinitazama. Leo ni giza tupu, kimya kinaniuma. Kwa kosa gani nilistahili kuangamizwa? Nimeachwa gizani, siwezi kuona, nimefungwa kinywa, siwezi kusema. Wivu wa mapenzi ulinivua utu kwa ajili yako. Nimepoteza dunia. Macho yangu yalikuwa kikwazo, sauti yangu ilikuwa tishio. Akaamua kunifuta ili abaki peke yake moyoni mwako. Na kama unanihisi, ijibu moyoni. Kama unaniona, niokoe rohoni. Sikuhitaji damu, sikuhitaji cheo, nilihitaji upendo. Sasa nina maumivu. Bwana, hizo nguo umetolea wapi? Kwa nini umevaa hivyo? Na hapa kijijini hakuna mtu anayevaa hivyo. Malkia Nana, najua mimi na wewe hatujawahi kuonana hata mara moja, lakini leo ndo siku yako ya mwisho, maana nitakufunga hicho kinywa chako kinachoongea kauli chafu, alafu pia kinaharibu mapenzi ya watu.
Unajiamini kwa lipi? Sio hilo tu, hata hayo macho yako, giza litatawala kwenye macho yako milele mpaka kufa kwako. Sio ndio nguo nyeupe yule anamfanya mimi Malkia jamani. Unanifumbaje wewe? Kivipi? Hivi unafikiri nakuogopa? Hivi ushai kuona mtu yeyote hapa kijijini ananichezea mimi ovyo ovyo? Ushai kuona? Fanya nione. Safi sana. Na hayo ndio yatakuwa maisha yako milele mpaka kifo chako. Anaongea kama mbuzi. Nilikuwa na ndoto, nilikuwa na sauti, nilikuwa na macho, kimya kinaniuma. Amefanya nini wewe? Niangalie basi huku, niangalie. Nyanyuka tena nyumbani. Kunifuta ili abaki peke yake moyoni mwako. Na kama unanihisi ijibu moyoni, kama unaniona niokoe rohoni. Sikuhitaji damu, sikuhitaji cheo, nilihitaji upendo. Pole, tumeshafika nyumbani. Sasa nina maumivu. Maji. Sasa ungesema tu maji. Jamani, kusumbuana huku. Je, unaelewa masaa? Macho yangu yalikuwa kikwazo, sauti yangu ilikuwa tishio. Akaamua kunifuta ili abaki peke yake moyoni mwako. Tulia basi. Sasa ukianza kulia ndio utapona jamani. Ndio hivyo sasa huwezi kuongea.
Nyamaza basi, sasa kila kulialia utanyamaza basi saa ngapi? Sauti ndio hamna, wewe nini? Na kama unanihisi ijibu moyoni, kama unaniona niokoe rohoni. Sikuhitaji damu, sikuhitaji cheo, nilihitaji upendo. Sasa nina maumivu. Sasa ujue jeuri ndio dawa yake, ndio hii hapa. Zawadi na yeye hana huruma.